Fungo hiyo piki. Boom. Mwanangu. Kwanza inakaa tu mariko sama. Japanese gin. Worries. Inajita the Japanese craft gin. ROKU GIN. ROKU GIN. ROKU GIN selection edition 6. From Japanese Santori. Say kwanza chupa tu ni crafted. Already chupa tu ni crafted. Very demure, very demure. Very classy. Very classy. Yeah. Very, very fine. Very, yeah, you know. Naona hapa horsepower ni 43. Soma percentage manangu. 43%. Kwa hivyo hii na joini circuit. Hii tunakunywa tu black tu hapa. Alafu unachikini 1 liter. So iko na sakura flower. Hiyo hata utafute kwenye uwezi pata. Wewe labda upate ile ya sodomepo. Bougainvillea. Bougainvillea. Hiyo nyingine ni nini? Yakuza. Wewe acha kama umesoma vibaya. Si yakuza. Yakuza. Hola. Yuzu peel. Oh, ni Yuzu. Yuzu. Oh, Yuzu. Alafu wakaongeza kitu kingine inaitwa Sencha tea. Sencha tea. Kuna mwaka chai msee. Kuna chai mara mbili. Chai mara mbili. Shura. Mariko sama. Mariko sama. Yeah, yeah. Eh, mamushi wa kisasa. Hey, cheers, mate. Imeenda hadi kwa feeling ya meno walai. Fuck! Atikuwa? Feeling ile ya meno likuwa nimejazwa tu the other day, man. Yani, do you understand what top tier is? Hii. This is what you call top tier. Top tier. Yeah. Unaonanga vile majibaridi ukiingia mara ya kwanza. Sha! Hivo sasa. God damn it, God damn it! Unasikia kutiririmuka. Iko na kaukali. Iko na kautamu. Ukipiga shopping ingine unapea na siri zako wako zote. Nyamoni safi. Branding kila kitu iko sawa. Hey, jini legit. Walai ni damu. Ukikompia hizi na jeans za Kenya, hazipatani. Kwa nini? Ay, hii ni quality bro. Premium. Yeah. Ni damu. Inaonja kachai hivi inaonja. Iko na hiyo taste. Iko na taste. Mingi. Like, zinatokea. Kijipata na ka dem ka foreign. Ni hii. I'm interested to know. Price is stuff ni how much? Eh, sema bei juu. Lazima ni tushtue. Lazima ni fiki. Tushtue. Iko sawa. Honestly, iko sawa. 55. Iko sawa. Iko worth it. Price pia inasema 5000. Hey. Iko sawa. Iko sawa. It's worth it. Ini a celebratory drink. Hata ni kwa ni mwagojo niambia 7.5. Me, there is something about Japanese things. Kutoka kwa magari, kwa mbaka fashion, hadi machakula zao. Sasa umeprove hadi te zao. Ay. Honestly, the packaging, the taste. Out of 10. Hai, kinde. Miss J.P. ana kinde. 10. 11. A whiskey guy. Nipatia 9.5 jo. Jen, kwangu sipoa. Hey, nazenda nai. Hizi ndio big up wanjoro anazitanga junipers. Junipers ziko concentrated. Hajapanga.